Karibuni tena kwenye kurasa wetu wa YouTube, na kama kawaida tunawaleteni tutorial nyingi, na kama leo tunaonyesha jinsi gani tunachambua nywele zetu mpya kabisa za sleek hair. Hii ni namba 6H, ni rangi ambayo ya watu ambao kama wameka dawa mtaiona. Kama haujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, tunafanya hivyo ili usipitwe tunapopost video nyingine na tutorial nyingine. Nikitoa hii bunda moja, tuna nywele moja ya sleek. Ni muhimu kusoma info leaflet hii ili kupata taarifa zote unazohitaji kuhusu nywele zetu za sleek. Hii ni bunda moja, na ukitoa hii rubber band, ziko vibunda vidogo vidogo vitatu. Kama mnavyoona hapa tuna inch 18, hapa tuna inch 16 na tuna inch 14. So hii inakusaidia kwamba wakati wa kusuka hizi ndefu zaidi utazisukia kwa nyuma, hizi hapa utasukia maeneo ya katikati ya kichwa, na hizi utazisukia mbele ili kuipa ile natural look. Rangi hii ni 6H, kama mnavyoona inaendana haswa zaidi na wale watu ambao wameweka nywele zao relaxer au mtu tu mwenye nywele ya rangi hii naturally. Kama mnavyoona hizi ni nywele za straight zilizonyooka, na packaging yake iko tofauti kidogo, kwamba zimetwistiwa huko juu na zina rubber band hapa kwa chini. So unapokuwa busy na unataka mambo yako yaende haraka, huwa kuna namna ambayo tumeona ni rahisi zaidi. So utachukua crochet hook yako, utashika rubber band kwa hapa na kuivuta. Again, uta hook crochet hook yako kwenye rubber band, utavuta. Utashika tena, utachukua rubber band, utavuta. Sindano yako inabidi iwe imefunguliwa kama hivi. Utaingiza hii hook kwenye rubber band hapa, utaivuta. Tena utai hook kwenye rubber band. Utachukua nywele kama kawaida. Kama unasuka crochet, inamaanisha utafungua tu hapa kwa juu na utazichambua kama hivyo na kuziweka. Kwa kins huwa kwenye kuchambua nywele, hasa kwa ajili ya matumizi ya crochet, huwa tunapendelea kuchambua nyembamba zaidi, na hii ni kwa sababu wakati unafunga vifundo vya crochet kama unavyoona kwenye hii video hapo juu kwenye screen, huwa vifundo vya sleek vinapendeza zaidi vikiwa ni vidogo, na unapo crochet nywele nene vifundo vinakuwa vikubwa na havipendezi, hasa pale unapotaka kubana na kadhalika. So hakikisha hata uchambuaji wako ni nywele nyembamba nyembamba kama hivyo. Inachukua muda mrefu zaidi kusuka, lakini unakuwa unapendeza zaidi, na kama unamsuka mteja wako inamaanisha zinakuwa very very neat. So the trick ni kuchambua nywele nyembamba. Nachukua tena nywele nyingine, nitaifungua hapo juu kwenye kifundo. Kabla sijaanza kuchambua, nywele hizi za sleek hazihitaji kuweka maji wala conditioner, ni kuzichana na brush kubwa mara kwa mara unapoona kwamba hazijakaa vizuri. Brush yenye meno makubwa ni kama hii, kama mnavyoona. Unapochana hivi inakuwa haiachi nywele kwenye brush sana, kama mnavyoona. Ukibrush hivi inakuwa ni rahisi. Ukibrush hivi linapita tu, lakini linakusaidia kuweka nywele yako vizuri ili uweze kufanya nayo kazi. Nitafanya tena mfano wa tatu. Unazifungua kwanza hapa vizuri kwa juu ili zisijifunge, na baada ya hapo utachambua kidogo kidogo. Huwa tunapendelea kuchambua kwa makundi, kwamba kama unaanza na
inch 18 kwa sababu ndio utakazoanza kuzisukia, unaanza nazo. Halafu unaenda kwenye nywele yenye inch 16, halafu inch 14. Au kama unasukia zote urefu mmoja then ni sawa, unaweza kuchanganya. Ila tunapendelea kuzitenganisha kwa makundi na kuzichambua kwa makundi. So kama tulivyosema hapo mwanzo, nywele hizi za slick hauna haja ya kuzichambua na maji, conditioner chochote. Inasaidia lakini kuwa na brush pembeni kwamba zitakapojifunga uweze kulipitisha. Tuna video hapa YouTube ya jinsi ya kusukia nywele zetu za slick hair mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo tuonane kwenye video hiyo. Tunatumaini kwamba umejifunza kitu. Sasa tunakwenda kuwaonyesha ni namna gani unaweza kuchambua nywele kwa ajili ya mtindo wa tied knots. So hapa nazibrush tu vizuri kwamba zikae vizuri, na yenyewe ni rahisi zaidi. Unapozidi kusuka nywele za tied knots, yani kwamba kama umeshaanza kusuka, ukishatoa rubber band kama kawaida, utakata hapa juu. Utazikata hapa juu na tayari una nywele ya tied knots. Sasa kutegemea na namna unavyo install nywele hizi za tied knots, kuna ambayo mpaka hapa chenyewe hiki unaweza ukakitumia kama nywele moja ya tied knots na hii ni nywele nyingine ya tied knots, au unaweza ukazi divide katikati ukatumia hii sehemu kusukia, hii sehemu nyingine, au na hapo kachambua tena kidogo, hii ikawa nywele yako moja na hii ikawa nywele nyingine. Huwa tunashauri uende kwa section ukizikata, kwa sababu huwa zinakuaga ni rahisi zaidi kuanguka na kadhalika, kutegemea na mahali unapofanyia kazi yako. Lakini kwa kurudia tena, nywele hii ya tied knots kama unavyoiona hapa imeunganishwa. Baada ya kuiunravel, huna haja hata ya kuifungua tena, kama ilivyo. Utachukua mkasi na utakata hapa juu. Baada ya kukata hapa juu, kutegemea na size unayosuka au na wingi wa nywele ya mtu, unaweza kaisuka kama ilivyo hivi, au ukaipasua katikati kuchambua kupata nywele nyingi zaidi au visehemu vidogo zaidi. Natumaini kwamba mmejifunza kitu kutoka kwenye tutorial yetu hii. Kwa video nyingine, tafadhali endelea kuangalia kwenye YouTube channel yetu, haswa jinsi ya kusuka crochet kutumia nywele zetu za slick. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu, usikose video, share na watu wako wa karibu ili na wenyewe wajifunze kitu. Na kama unataka kupata bidhaa hii, unaweza kuangalia kwenye bio ambapo tutaorodhesha sehemu zote unapoweza kununua bidhaa zetu.